Asante sana mtazamaji wetu wa show yetu ya Kikapu Kwanza kupata taarifa kwa kuwa nasi kutokana na kupata taarifa. Nini cha tofauti kwa vijana this time? Mmeruhusu game na vijana lakini hizi games zilizofuatia mmeshinda. Pretty much sisi ni vijana, kwa hiyo maybe, lakini kwa sisi hapa kitu ambacho tumeongeza